Wewe, umo ndani kuna nani? Hamna mtu umo ndani. Kama hamna mtu, basi naomba niingie. Sasa uingie ndani kwenda kufanya nini show? Kwa sababu wewe umenikuta mimi na safari zangu nilikuwa natoka. Sasa kama umenikuta haujanipigia simu, haukuwa na appointment na mimi, kwa nini usisikilize kile ambacho ninachokwambia? Gozi, naomba unipishe nikahakikishe mwenyewe umo ndani kama kweli hakuna mwanamke. Kwa sababu toka nilipofika hapa umenizuia mlangoni. Hivi show, wewe unataka kunipanda kichwani? Kwa sababu wewe umekuja bila taarifa hapa na kuelekeza situation ambayo ilikuwepo, hutaki kunielewa. Wewe umenikuta mimi natoka, nisikilize basi. Nimekuambia twende tukakae sehemu, tunaweza kuzungumza mambo yako ambayo unataka kuniambia mimi. Lakini hutaki. Sasa hapa kuna kitu kimoja. Kama hutaki tukae sehemu tuzungumze, basi unaweza ukaenda. Usitaki kunipanda kichwani. Hivi, unafikiri ni rahisi kiasi hicho? Siendi kokote, nitabaki hapa na umo ndani lazima niingie mpaka nimuone mwanamke ni nani. Gozi, mkosa nini kwangu? Kwa nini nifanye mambo kama haya lakini? Sikutegemea. Sasa basi, nimeona kila kitu ulichokuwa ukikifanya. Nikwambie tu, asante sana. Pia nashukuru kwa yote ulionitendea. Sikutegemea. Sikutegemea kama utanitendea mimi haya Gozi. Nilikuwa nakuamini, ni mwanaume ambaye nakusamini, ni mwanaume wa ndoto zako. Kwa nini unifanya kitu kama hiki? Naondoka. Sitaki unipigie simu na sitaki unitafute. Fanya maisha yako. Shemeji. Abe, naam. Nakusikiliza. Shemeji, mimi nimekuja. Mimi na mwenzangu shemeji tangu asubuhi tu umetokea tu mpasuko tu wa mazungumzo na tumepishana kauli. Na baada ya mpishano wa kauli mwenzangu akakimbia. Sasa nimejaribu kumtafuta. Tafuta kulikuwa mpaka sasa hivi jua la utosi, yani jioni sijamuona. Na nimejaribu kumpigia kule, kuwapigia kule kwa mama. Kwa mama wanasema hajafika. Sikutosheka hapo shemeji yangu. Nikaamua kumpigia shangazi yake mama Misimbegu yule. Naye amenijibu hivyo hivyo kwamba mwenzangu hayupo. Sasa hapo nikaamua nikupigie simu. Haujashika. Nikasema hapana, hii lazima nione naye ana kwa ana shemeji yangu. Sasa mimi nimekuja hapa shemeji yangu. Nimeona wewe ni kijana mwenzangu ambaye tunaweza tukazungumza lugha moja. Sasa mimi nimekuja hapa ili tujue na tufanye namna gani tunaweza tukampata mke wangu. Naomba unisaidie kwa hilo shemeji yangu. Shemeji. Sijaelewa uji wako una maana gani? Umekuja kunipa taarifa kwamba umegombana na dada yangu au umekuja kunipa taarifa dada yangu amepotea? Hapa mimi kilichonileta ni hilo swala la dada yako kwamba hayupo nyumbani. Hicho ndio kilichonileta hapa. Tujue namna gani tunaweza tukamtafuta na kumpata. Kama ikishindikana twende hata polisi tukapate alibi jinsi ya kumpata huyo mke wangu mimi. Ni hilo tu shemeji. Kwa hiyo shemeji, kuondoka kwa dada yangu sio kawaida. Inaonekana hamjapishana tu Kiswahili bali mmepigana. Sikuja hapo kumpiga hapo shemeji yangu, labda nikurekebishe kauli tu, sikumpiga. Yaani unajua wapenzi mnapokuwa kwenye mahaba kuna ile vile vikofi vya mpenzi ya viumi. Nimemkwenga na kwengo na tu nimempangusa tu, nikana mpangusa mtoto mavumbi. Sijampiga. Yaani kumpiga kwamba hali hapana. Ni hilo tu shemeji yangu.
Shemeji, we, hii tabia ya kumpigia mwanamke, hii sio mara ya kwanza kwako. Kesi kama hizi nimeshazisikia mara nyingi sana. Na hii tabia ya kumpigia dada yangu shemeji, sio kwamba nafurahia, nachukizwa, lakini nimeamua kukaa kimya kwa sababu hayo ni mapenzi yenu. Acha nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote duniani anayefurahi kuona dada yake anapigwa. Alafu shemeji, mwanamke arekebishwi kwa kupigwa hata kama amekukosea. Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga. Kumbe umo shemeji. Mimi nimefanya hivyo hivyo na nimetumia kanga shemeji yangu. Labda nilipokosea tu ndani ya ile kanga nimeifunga kabo munda. Umenipata vizuri. Ndani ya hilo kanga hilo nimeweka nyundo, nimeweka na mawe. Niwe mwanamke kwa mwela. Labda niulize tena swali. Hilo swali niulize tena kwenu nyie ambao mnapiga wanawake kwa upande wa kanga. Nyie mnapigaje kuwarekebisha wake zenu? Maana mimi kanga tupu naona kama imuumizi na inakuwa nyepesi. Hakuna kosa ya shemeji. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yule mimi ni dada yangu. Na hapa tayari umeshaweka kidonda ndani ya moyo wangu. Nachokuomba kitu kimoja tu. Fanya ufanyavyo, nenda uendako kamtafute dada yangu. Na ukimpata unipe taarifa kwamba dada yangu yupo na yupo salama. Shemeji, huko unapofika unafika mbali sana. Mimi na wewe ni vijana ambao tunaweza tukazungumza lugha moja. Kwa nini unanitupa kwenye njia panda? Na kuomba tafadhali mimi na wewe tushirikiane ili tumpate mke wangu. Unavyonisusia hivi, mimi naonekana kama nimeua. Tafadhali, naomba usinitupe shemeji yangu, wewe ndio tegemezi. Tafadhali nakuomba. Nakuomba shemeji yangu mimi. Eh? Unaniomba? Nakuomba yani mimi. Kwa hiyo mimi ndo nimempiga. Mimi ndo nimemfanya aondoke kwenye mazingira ya maisha yako. Mimi ndo nimefanya hivyo. Sipendi kurudia maneno. Fanya unachojua umpate dada yangu. La sivyo siwezi kukuelewa. Gozi, kadiri muda unavyozidi kwenda, mambo ndo yanazidi kuharibika kwa upande wangu. Yaani hata sijui nifanyeje mimi. Gozi, kichwa changu kimevurugika. Najihisi kuchanganyikiwa. Sijui hata itakuwaje. Kama vile wewe unavyoona mambo yanaharibika kwa upande wako, basi mimi kwangu yanaharibika zaidi. Kwa sababu najiona nimeharibu mahusiano ambayo nimekuwa nikiyatengeneza kwa kipindi kirefu sana. Yule ndo mwanamke ambaye mimi nampenda. Na ndo mwanamke ambaye yupo katika akili yangu kwamba yeye ndo atakuja kuwa mama wa watoto wangu. Lakini kwa hiki ambacho kilichotokea, sidhani kama atakuja kunielewa tena. Lakini hii yote ni kwa sababu yako. By the way, sitaki kukulaumu kwa hiki ambacho kilichotokea. Kwa sababu maji yakishamwagika yazoleke. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi, unatakiwa utoke na urudi nyumbani kwako kabla balaa kubwa zaidi halijaje kujitokeza. Hapo nje sasa hivi kuko salama. Naomba utoke. Sawa. Naomba kanga yangu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mke wangu, yale yameshaisha. Ya asubuhi yameshaisha. Wazungu wanakwambia hivi, remove it and take it. Achana alafu replace. Menelewa vizuri. Sasa hapa mimi nataka nikuulize kiurafiki tu, wazungu wanakwambia friendly, nataka kujua tangu asubuhi mpaka sasa hivi jioni ulikuwepo wapi? Tunagombana mara nyingi sana mke wangu, lakini unatoka unarudi, lakini leo hii imekuwa too much. Aka, sitaki kukupiga na sikuulizi kwa ukali. Ukasema mume wangu ananiuliza kwa ukali? Hapana, hapa nakuuliza tu friend, nitaka nijue mke wangu, naomba uniambie tangu asubuhi kwepo wapi, na licha hivyo wewe unazurulaje na kanga tena ukiwa Rubega ikiwa ni mke wa mtu? Can you imagine? Tell me the truth. Where have you been before I'm here? Niambie kweli. Nilikuwa kwa mama Huseni, yule shoga yangu. Mwangu, unaenda wapi? Naenda kwa mama Huseni ili nipate uhakika tu ni kweli ulikuwepo kwake, full stop. Lakini mwangu, si umesema yaishe? Sasa mbona tena unaenda kwa mama Huseni kufanya nini? Ili jambo mimi niliomba liishe, sasa unaanza tena kuzua mambo mengine. Mwangu, mimi nadhani ulivyozungumza kuwa yaishe, mimi nimeamini kuwa yameisha, lakini mbona tena kama naona unataka kuibua mambo mengine ambayo tayari yameshapita? Naanza kuzungumzia tena masuala ya kwenda kwa mama Huseni. Kwa mume wangu, niamini ninachokwambia. Sikia nikwambie mume wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Sema wewe tu unakuwa unaanzisha maugomvi ugomvi, ndio maana ndani ya nyumba amani nakosa. Lakini mimi kiukweli nakupenda. Na sipendi kukaa tunagombana. Mke wangu, labda nikwambie tu ukweli. Mimi kwako ni kama pilipili ya Kihindi. Yaani inawasha mara moja tu baada ya kunywa maji, ukali wote unaisha. Sasa mimi uliponishika tu bega, uwezi amini nimesahau vyote. Nimesahau matukio yote yao tulofanyiana asubuhi. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia. Mume wangu. Anam. Mimi niko naomba nikuandalie maji ya kuoga. Alafu kishamaliza kuoga ule, alafu ule tena. Mimi nitakula kwa pamoja. Swala la kuongea na Shuu ni swala dogo sana, lakini naomba nikuulize swali, kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nafahamu wewe na Shuu ni watu ambao mlikuwa mnapendana sana. Sasa imewezekana vipi wewe mpaka umemchiti? Naomba uniambie ukweli tu ili nijue naanza wapi kukusaidia. Haina maana kwamba mimi nilidhamiria kufanya kitu cha namna hiyo, au nilikusudia kufanya kitu ambacho kitamvunja moyo wake. Lakini ukweli ni kwamba pale nyumbani kuna jirani yetu ambaye ni mlevi, na mara nyingi akilewa huwa anampiga sana mke wake. Kwa hiyo siku hiyo ambayo wanagombana, mke wake alikimbilia katika chumba changu, na hiyo nafikiri ndio ilikuwa sababu.
nilikuwa najaribu kufanya mpango ili mradi niweze kumtoa. Lakini nilichelewa kukuhofia watu wasije wakamuona alafu akatuchukulia vibaya. Hivyo ikafika wakati mpaka shule ameweza kumpata ndani. Na hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo ni kweli ulikuwa na mwanamke chumbani kwako? Ndiyo, ni kweli, kwani shule amekwambiaje? Kwa mujibu wa maelezo ya shule, alisema alikuta kanga ya mwanamke na hakukuta mwanamke ndani. Na hicho ndio kithibitisho tosha kilichomfanya yeye aamini kwamba wewe ulikuwa na mwanamke kabla yeye kufika pale. Kwa hiyo shule amekwambia kwamba hakukuta mwanamke ndani, bali alikuta kanga tu. Okay. Okay, basi mimi naomba unisaidie kitu kimoja la. Kama shuu yeye alikuta kanga tu pale ndani, basi hiki ambacho ninachokueleza sasa naomba usimwambie chochote kile. Ili aendelee kuamini hivyo hivyo kwamba kulikuwa kuna kanga tu ya mwanamke na hakukuwa na mwanamke mle ndani. Kwa sababu kiukweli mimi bado nampenda sana shuu na siko tayari kumpoteza. Kama kuna vitu ambavyo atakuja kuvigundua vya ziada, mimi nafikiri inaweza ikaja kuwa mbaya zaidi kuliko hapo sasa. Maana hiki kitu kilichotokea hapo kesi mzangu. Na imefika wakati mpaka ameniblock kabisa. Na ndio maana nilikuwa nahitaji wewe unisaidie kuzungumza naye. Huenda akanielewa. Kwa hiyo naomba nisaidie sana katika hilo Rahma. Sawa. So, hamna shida. Mambo. Poa. Mzima. Mimi niko poa tu mzima. Imekuwa vema leo umerudi mapema. Naona mume wangu ametoka toka asubuhi ameenda kwenye mihangaiko yake. Unaonaje huu muda tukiutumia vizuri kabla mume wangu ajaje? Maana nimekumiss mwenzio. Bye. Hivyo unajielewa kweli wewe? Kwa nini unasahau kama wewe ni mke wa mtu? Alafu istoshe, kwa kile ambacho kilichotokea, unajua mimi kiasi gani kimenikosti katika mahusiano yangu. Imefika hatua mimi sielewani kabisa na mpenzi wangu. Hataki hata kunisikia kwenye simu yake, ameniblock yote kwa sababu yako. Nilishakwambia kile ambacho kilitokea ni bahati mbaya tu. Hivyo usitegemee mimi na wewe kuendelea tena. Kwa sababu sihitaji kutafuta matatizo zaidi. Unafikiri kama jirani yangu akigundua kwamba mimi natembea na wewe, unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kuja kutokea? Mimi sihitaji matatizo, tafadhali. Hem, naomba uniache basi. Mbona kwa kama mtoto mdogo jamani? Mbona uchangamki lakini? Kwa nini unachokwambia unielewe? By the way, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ile siku ile mwanamke alivyokuja akaingia ndani, alivyokukuta ilikuwaje? Mimi hakunikuta. Sasa inakuwaje yeye ameingia ndani alafu asikukute hali ya kuwa wewe ulikuwa huko? Kwanza kabisa, wakati mnabishana kutaka kuingia yeye ndani, mimi nilikuwa nawasikia. Hivyo basi ikanibidi niingie uvunguni kwa ajili ya kujificha. Na yeye alivyoingia ndani hakuniona, ila mimi nilimuona. Labda alichokizingatia yeye ni ile kanga aliyokota na kuitizama, baada ya hapo akaondoka katoka nje. Kwa hiyo hakuniona.
mke wangu